na kitu ya kushangaza na kuhuzunisha sana, utakuta siku hizi Waislamu tumekazana kushughulika na mwili yetu. Na utakuta mtu Muislamu anakutana na rafiki yake, ile ile anampatia Muislamu mwenzake, ah, wewe siku hizi umenona sana, mbona uendangi gym? Unafaa kufanya diet. Hawezi mkuta Muislamu anafanya makosa, mwambie akhi, rudi nafsi yako, omba Mwenyezi Mungu, fanye istighfar. Hautakuta Muislamu anaambia mwenzake hivyo. Lakini ile ile anampatia naye nini? Hiyo mwili yako. Ya akhi, mwili inaenda kwa mchanga, itakuliwa na mchanga. Mwili inakusaidia na nini? Kuwa na six pack. Kuwa na kila kitu unayotaka. Hakuna mahali itakusaidia naye mbele ya Mwenyezi Mungu. Wallahi, enda gym venye unataka, beba chuma yote ile unataka, kama Mungu hajakuwafikishia, hautasimama tarawih kusali. Hata kama imama anasali nusu page utashindwa kusimama. Itakuwa ngumu kwako na utatoka utaenda. Kwa sababu masala si muscles, masala si ati ni vile una mwili yako inakaa, la. Masala ni kalbi, ni ruhu huko ndani. Mata imani, wakati imani itaingia kwa kalbi yako itulie, kuwe mtamakin, hauna wasiwasi yote. Wewe kuwa round venye watu wanaitananga, siku hizi jamaa fulani amekuwa round kwa sababu amenona zaidi. Ama kuwa kama miti umekonda zaidi venye watu wanataka kukuita, hiyo isikustue. Wewe shughulika na ihtimamia kwa nini? Kalbi yako. Kwa maana wallahi na Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia, inna fil jasad mudgha idha salahat salaha al jasad kullu wa idha fasadat fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalb. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivyo, ya kuwa katika mwili kuna kipande ya nyama. Hiyo kipande ya nyama ikikuwa nzuri, mwili yote itakuwa nzuri. Na hiyo kipande ya nyama ikikuwa mbovu, mwili yote inakuwa nini? Inakuwa mbovu. So kuwa na six pack venye unataka, enda kwa gym venye unataka, kaa 5 hours hata kwa gym, enda marathon, fanya kila kitu. Kama huna ihtimamu na kalbi yako, wewe ni bure. Wewe ni bure. Kwa sababu ihtimamu zaidi ni kalbi. Na mahalu nadharu ya Mwenyezi Mungu ni kalbi. Na hiyo lazima mtu atafakari na ajue kuwa kuna amradhul qulub. Na hizo amradhul qulub miongoni mwao ni hasad. Na hiyo ni dhambi ambayo Imam Ibn Taymiyyah rahimahu, Imam Ibn Qayyim rahimahullah, alipogawanyisha madhunub, alisema minadhunubi dhunubu shaytaniya. Dhunub za kishaitani. Kwa nini mizizi dhunub za kishaitani ni gani hizo? Akasema alhasad wal bughd. Yaani mtu kukuwa na uhasidi na ubughd na nini, inafikia tawapi? Mtu hasid hawezi ona kwa uso yake. Mtu hasid hawezi ona kwa mwenendo wake, hawezi ona kwa mwili yake, ni kitu kwa kalbi. So Muislamu anafaa kujifanya ihtimamu zaidi na kalbi yake.